Tunaendelea katika moja burudani yetu safi kabisa. Na hii kumbuka ni sani vile silizi tu. Ebone. Kutnili. 96. Ngoma inazidi kusonga mbele. Tuende pamoja katika burudani. Kisa. Hey. Hey. Kiyak dala kitiya. Bono unafla. Mtoto kanuna mpaka basi. In basal hukbe kadra. Ibona. Kade. Huu ni mkoti ya moto kunovaa wakati wa baridi. Especially junkfood matra tenle. Na hii ni special kwa jili yako mwanangu. Mtoto kavuta. Tenavujio kuvuta domo. Hey. Junkfood titre ni health alo gata. Yani ili koti ili takusaidia sana huku ambako unakwenda mwanangu. Spendi kabisa kapigo baridi. Ha. Naitaji uwe poa tu. Mtoto anapigusha story na baba kauchuna ile ile. Salads, fruit. Na hii ni kofia kwa ajili ya kulinda nywele zako pia baridi. Kutirtini. Avratra yen beko tagusko. Sarina. Umeelewa? Na kwambia nalinga linga tu. Hai, itidini. Sopo? Ha, itidini. Eti, vipi kapendeza? Ni kweli kapendeza. Yuko poa zaidi. Badala paka gidela. Inen bekida. Basi ina tatizo. Inabidi tumwage mtoto kwa ajili ya safari. Auli gain beko anta nani gotu. Yani kwa kweli siamini kwa jinsi alivyopendeza mtoto. Ah, yuko poa kinyama nyama. Vipi? Mbriko gotirudu. Chandru unasemaje? Yake ende nin concentration ila sanu mele ide. Yani kwa kweli sana vile anaonekana amependeza kiasi kikubwa mno. Nam sanu ge nile bekante. Na atamkuta nili wake hapa nyumbani. Nili na kodikoli sotalwa. Wala kuna haja ya kwenda na nili huko. Sanu nili nitakondo dre. Ali. Pamoja kwa masani vile anapenda sana kutembea na nili. Popote pana atakapokwenda. Lakini haina tatizo. Amel sanu, maklo jote. Sanu, ni mtoto mzuli, mtoto mwelewa. Kwa hiyo atamkuta nili wake hapa. Haina shida. Nei uzuli kashaelewa. So maklo toys tarat beda anta heltare. Atu walde. Sio vyema mpaka kule watoto wengine wote waweze kumona nili. Mwisho keo mchezecheze nili achafuke. Sani vile anampenda sana nili wake. Kwa hiyo atamtunza hapa pa nyumbani mpaka atakapokuwa amerudi. Timely nili ni ladru bitpandre. Unajua mara zote huko shuleni atakiwa kuwa karibu sana na nili. Ah. Okay, idea nzuri. Inaidi. Babu naye akamekuja. Nino kushukushia tour hogitba. Yaani bolo amekuja babu yake. Kwa sababu mtoto leo ana tafra. Iya pa zawadi kwa ajili yako mtoto. Chocolate so biscuit so yalla. Chocolate biscuit. Eti? Alipoletewa zawadi na babu basi akafurahi. Hii utakuwa na kula huko. Ebone. Sasa nili yuko kabatini. Apa? Anapiga hesabu nzito. Yeah. Anasema baba, sisi tumebembeleza tumechemka. Ila ila. Lakini wewe umekuja tu umebembeleza kidogo. Du. Sanvi, principal call mart. Sanivili, principal ananipigia simu hapa. Tumechelewa. Twende mara moja. Walihitaji kumpeleka sasa mtoto. Nili bado anapiga hesabu kabatini. Afanyeje? Anapiga hesabu nzito. Watoto wameletwa na wazazi wao wakati huo mchuma unaingia hapa. Na Sanivili ndio huyu hapo naye ametimba. Basi mizigo yako inakwenda kuwekwa ndani ya gari. Na wakati huo Sanivili unazidi kumuaga hapa. Other education trip. Chulo hindi uli bardo anta. Please, ula salpa careful agi notkoli. Tafadhali. Naomba mwe makini sana na mtoto wangu. Maklu safety ge enen beko. Yella arrangements so na marko ndi divi. Katika jambo hilo, ato sio na shaka kabisa kwa sababu tuna mtoto wengi. Na kila mmoja anapaswa kuweza kulindwa. Ili arudi salama salimini. Kwa hiyo hakuna tatizo katika jambo kama hilo. Amount and transfer martida. Basi ina shida. Julge chali andre agala. Please, welpa notkoli. Jamani.
Sisi tunatakia safari njema, lakini tafadhalini sana. Kweni makini na huyu mtoto kwa sababu ana shida shida kidogo kiafya. Mambo yanazidi kuwa poa sana tu. Sanu baby. Sanu mtoto. Na hii mara kondo dre. Papu mbeshara kalva. Smile. Smile. Hai, mimi naondoka. Tabasam. Tabasam. Sanu, nini wapas barthi dage, first na nini kaya nili korti no kena? Basi, nili wako mimi mtunza vizuli sano, takaporudu utamkuta. Kuta? Usijali mtoto mzuli. Ako? Lakini sijapenda kuenda pasipokuwa na nili. Mama. Jane, baby. Mama, ndiyo mtoto. Punu sharagnotko. Nombo umlinde baba mpaka nitakaporudi. Toba. Mtoto kwa kuchonganisha huyu. Mama. Maten baby. Ndiyo mwanangu. Nusharo. Baba atakapolala na ulale hapo hapo. Basi libidi umwage mtoto. Mtoto kasisitiza baba inabidi alindwe. Haya, waliingia katika basi lao lile. Aliwapungia mkono baba na mama wale. Walimu nao pia ilibidi waingie katika usafiri kwa ajili ya kuhitaji kuweza kuondoka. Sasa huyu aliye kabatini anapiga hesabu nzito. Anakuna kichwa tu. Anzie wapi, aishie wapi? Atoke toke vipi hapa? Kaona hapo kuna kibanio. Yes. Akona ngoja. Kachokonoa, kafungua. Karudisha vizuri taratibu. E bwana. Nili anatoka. Wakati usani vili ndo hivyo. Watoto wanapungia mkono wazazi. Na wazazi pia wanawaaga watoto. E bwana, chuma ndo hapo inondoka sasa. Huyu jamaa yuko hapa, alipewa kazi ya kufuatilia. Hello. Hello. Madam. Madam. Password to. Nimeshuhudia. Yule mtoto kapandishwa ndani ya gari na akaondoka. Sasa tayari gari inaondoka. Jamaa kaambiwa afuatilie. E bwana, safari ndio inaanza hivyo. Sasa hao wanarudi nyumbani. Jamaa anamtazama tu na maiyo planet. Sana beda ant helda. Vipi, mbona mawazo? Sana nikalse aid nimsha agila. Yaani sasa hivi tu umeanza kumkumbuka sana vile. Planeti. Planeti. Oi. Oi. Sanivili? Hei biti rodu. Kaenda mbali wakati nisha mzoya. Taktilari. Leo tu? Mane biti. Naanza kuwaza. Bitre mane. Usijari. Hige adre. Mtoto pia atarudi. Pe aktare. Naamini kutakuwa kuna shida yote. Rapancha norbeko, budikili beko nta. Kikubwa zaidi ni kumombea safari yake tu. Hei. Ili afike salama, lakini li. Hige, na nili kurde tapmarna. Unajua, tatizo kubwa ni moja. Amondoka pasipokuwa na nili. Nili alikuwa anahitaji sana aende na nili. Sasa sijajua kama kule atakuwa na flaw. Awarda tunta wende propachana srishti madkondiravaru. Unajua sometime inabidi asiwe kwa na kaa peke yake. Sio mara zote tu anakuwa na nili. Sasa inakuwa ipendezi. Calls kuda fulfill akatelela. Leo anahitajika achukue jukumu la kuweza kwenda na mahiyo mbali. Anasafiri vipi na mdoli? Wakati mdoli huu natakiwa kae hapa nyumbani. Anakuja anacheza nao hapo hapo basi fresh. Sami hata nili there. Kwa mimi naamini kabisa kwamba mwanangu atakuwa hana wasiwasi yote ile. Nini higidre? Na atarudi pasipokuwa na wasiwasi. Please, cheer up. Kwa hiyo naomba na wewe ufurahi, sawa? Tabasamu basi. Cheer up lidre. Nimik beja ragata. Hrudaya na itkondanga agata. Yake? Ali nini urtia alwana? Unajua ikubwa zaidi kumpatia faraja mtoto? Basi inabidi kuzingatia tu kile alichosema. Ho. Alisemaje?
eti wakalale pamoja. Jamaa afurahishwe. Jamani. Mambo haya. Prana tena baki kutabasamu tu. Na mimi nakwambia kwamba karibu karibu sana katika tuo nyingine tena ambayo inakuja kwa ajili ya burudani. Hii ni Sanivili Silizi tu. Ngoma inazidi kusonga mbele. Na huyu ni DJ Sure Boy katika burudani ya ukweli. Twende pamoja tukapate kuenjoy.